tuniwe ni shoka mapima kwa kisa kufanya maniga watikito wako na jiwa. Kamua, leo madoni na kamua. Kamua, hata tiksa za nukua. Nukua, mbeza kutasa wakazua. Kazua, ina leo kime amua. Amua, kamua, kamua, hata tiksa za nukua. Nukua, mbeza kutasa wakazua. Kazua, kia munga banja, ukinele jina unakerepusha na fanta. Unajua, it's called rebranding. Get a dictionary. Yo, RBT Dance Crew in the building. What's up, what's up, what's up? Eh? Yeah, yeah. Psych nayo. Kabisa. Shandu, umekuwa mrefu. Nimemjina, sindio? Nilikuwa ninamwambia aski. Nimagani tuwale. Mama, tiki. Mama tu. Mwetoshana. Mijali, wata tunikutengeneze hapa kama iku manze. Mwekuwa aze. Spofiti. Ehe. Mm-hmm. Naona ni ndevu tu bado ijatoka. Hiyo iko na masaa yake. Hala la. Yo, Rita. Yes. Niaje. Umerembeka. Oh, thank you. Ni God. Adi ni God. Hey, manze. You guys have been here before, man, before you were called Hypers. Yeah. Hypers Dance Crew. Naona sasa hii rebrand. Hebu tuambie sasa, hebu tuanze na wewe Rita. Mbona mliamua ku rebrand? Pass. Okay. Ladies first. Yeah. Ladies first. Najua reason. Uh-huh. Nika nimekuwa lady sir. No, Sheldon first. Yeah. Yeah, sir, tell us. Okay, the reason why to rebrand, uh-huh, because unajua Hypers. Uh-huh. Unaona last time tulikama tukiwa watatu. Yes. Yeah, this time unatuona wangapi? Wawili. Wawili. Yes. Yeah. So Hypers naweza semaje? Kuna tu disband. Kuna vile tu ilikuwa inaenda kizungumkuti hivi. So ikakuja ikabaki watu wawili. Yes. So no wonder tukaweka hii RBT. RBT. Ambayo iko na meaning. Yeah. What's the meaning of RBT? RBT, R stands for Rita. Uh-huh. B stands for Biko jinangu. Uh-huh. Then hiyo tiko kuna hiyo place tumepewa sahi tunafanya dance class. Uh-huh. Umeiona ona? Yeah. So jina yake ni Tiko. So tumeka jina yake RBT. Yeah. Yo, so sasa you're a duo dance group. Yeah. Yeah. So sahi nasikia mume advance sasa munafunza watu ku dance. Kabisa. Sasa hadi so, class inajaa pale. Eh, inajaa. Mm. Tell us about it. Rita. Rita. Oh, mimi. So kwa yo class, uh-huh, okay, ni Biko ndo alianzisha yo class, uh-huh, akakuja akaniambia like, Rita, si tuanzishe class badala ya kuendelea na dance crew, yeah, yu dance crew yetu li mara moja tu. Ni kawaida, yo ni life, yo ni life. Mana even ju. Musicians, bands who disband, hakuna shida. Uh-huh. Mana. Sasa Biko ndo akakuja ni yo idea, akasema, uh-huh, like, Rita, wacha tuanzishe yo dance crew, na ma dance classes, ni wita tuletea ka? Kaji. Sasa mko sawa. Ha, we are good. Kawaida. So how is that going? How are you taking it now that you're more of a leader now? How is that going for you? Iko fit, yani na feel tu ile fear tu. Uh-huh. Najisikia hadi. Uh-huh. Ni poa by the way dance class. Yeah. Nitaka tu unajitolea tu. Ndio. Yeah. Yeah.
pale watu unajua unapata wakubwa wako bado. Yeah. So lazima lazima ucheze kiwewe. Na patience in, you need to have patience. Yeah, because na watoto wadogo pia mnawa enroll. Pia wanapanga. Kwa sasa hivi mwenye umefunga shule hivi ndio nataka wajae sasa. Ah, kwa hiyo sasa December hata nipoa sasa hivi nimewapata, mtakuwa mko busy sana. Yeah, okay. So tuambie mko located wapi RBT? Okay, tuko sasa. Located pale tu Utawala bado, but shopping mall. Venue ni Tiko Gym. Tiko Gym. Okay. Mm. Hiyo shopping mall inaitwa aje? Shopping mall, hii ndio explain aje. Ni shopping mall tu du. Ni pale karibu na Nika Center. Iko kwa petrol station pia. Petrol station iko nyuma, si ndio? Okay. Okay. Sasa okay, hakuna shida, tutapatiana namba zenu za simu ndio watu waweze kuhala. Yeah. So tuambie sasa what is next for RBT juu sasa muna plan kutua cities mkitrain wase ama tu mko tu centralized place moja. Okay, pale tutakuwa tukilink watu up, watu different watakuwa kijua hiyo place. Yeah. So wanakam tu pale. Yeah. Okay. Juni dance kani dance school sasa. Ni dance school. Hey. Ah, kwa hivyo tumegrow. Tumegrow. Hey. Na watu wanataka kujua Rita, you still taken? Yeah. Yes. Sorry guys. I tried. Nilijaribu. Yeah, I tried. So tell us okay now umeweza kufanya kazi na wasanii na vitu kama hizo? Okay, wasanii yeah. Mhm. Last ilikuwa ya nani? Clones. Yeah, ilikuwa ya Clones Melody. Yeah. Ah, wonderful. Yeah. So umeweza kujulikana, umeweza kupata some recognition. Yeah. Right. Oh, okay. Now so tell us about now these videos tunaonanga mnafanyia ma challenges wasanii, wanawapatianga pesa ama ni kuambia wanawapatia like? Ni ma like tu na kutupromote. Yeah. Let us talk about a big milestone in your career. You guys were reposted by Yemi Alade. Sema hiyo siku. Sema braha. Emoji. You guys were reposted by Yemi Alade. Sheldon ali make sure ame. Sasa hebu ona na. Kama nikufikia. Ikose. Yeah. So hebu tuambie, how did that go? Okay, hadi mimi nilikuwa surprised by the way. Cause ilikuwa asubuhi. There is a coach of mine alikuwa ananifunza ngaball kitambo. Nikiwa footballer. So like ilikuwa asubuhi nilikuwa natembea nikizindikisha beshte yangu fulani hapo. Yeah. So akaniita tu akiwa na furaha, mimi nikasema eh, hapa kuna kitu. Yeah. Si akaniita. Yeah. So kuniita kaanza kunichapia story, there is a sister yake akampigia simu asubuhi. Juice taka na kuanga fani ya Yemi Alade. Yeah. Ati nimeona yule beshte yenu amepostiwa. So naye mi I was like, who is Yemi Alade ni nani? Yani sikuwa nimemjua that time by the way. Wallahi. Nataka kuingililiwa na that is the Beyonce of Africa bana. Mana. So like akanunua bando saka ni spot ku confirm pale sikuona kitu. Nikasema tu ilikuwa after dance class. Then our boys here trappy akanikamia umeona. So I was like nimeona nini, kumbe alikuwa ametuma hizo screenshot group tumepostiwa. So hapo ndio nika confirm nikagundua kweli ni ukweli. Nilifurahia mbaya sana. Nilifurahia maana mlionekana na millions of followers. Bana. Yeah, hivyo ndio kunaendanga by the way. Make sure mnafanya hizi ma challenges mnatagwa sana. You never know by the way. Hiyo ni poa sana. Yeah, na sasa okay, now what is next for you guys? What's next? Next ni kulingana na sisi wenye tumepanga. Yeah. Tunataka kuanzisha dance classes si Utawala peke yake. Yes. Different places. Yeah. Mweke mabase mahali ama mnatua sasa mnaenda place. Tuseme mnasema mnaenda Kayole, hii siku mnaweka maposters wase wakuje. Alafu sasa vitu kama hizo. Na sasa mu host vitu kama ma dance competition na vitu kama hizo pia zinasaidianga sana kupulua sisi. Yeah, na time ya campaign mlipata kazi? Once I think so. Moja. Wewe mheshimiwa babu Owino. Bana. Ni constituents wako bana. Bana tulikuvotia mtu wangu. Lakini najua nilikuwa nadhani time ya campaign wase wengi ma dancers wao upata job mob sana. Upata ni kweli. Mnapanda kwa trailer hapa tu ni. Na kwa unajua tena ni connection. Yeah. I get it. Wewe niambie umeona tu umeenda kupanda kwa gari na hujaitwa. Mimi kichwa mbaya. Unaenda hapo na una dance tu na waste energy. Mimi yangu nataka kuinuliwa. Hebu niinueni muone. Lakini hiyo
ni poa sana manze. Haya, tupatie namba za simu manze za RBT tafadhali before we forget hapa. Ya namba ya RBT ni 0759689735. Narudia 0759689735. Na sometimes ukitaka kuja dance classes anavaa nini? Anakuja na tunakuanga na communication group na tuna communicate hapo. Oh. So tunasema like next Saturday watu wanapiga look hii na hii. So mimi nakuja na flow tatu. You know you have to tell people whether they need to come with sport shoes. Yes, sport shoes. Ama mtu anaweza kuja hapo na kidress, mshangae what's going on, eh? Kwa hivyo like hakuna attire yenyewe mna prefer kuambia wasio kuja nayo. Kuvaa unavaa ka dancer, utaniambia unakuja ku dance na dresser hiyo ni nini? Mimi nakuja na dress. Aya. Hiyo ni uongo. So lakini nowadays muko consistent on social media, congratulations. Nimeona that you. Is very good. Also nasikia muko na grafa wenyo pasa so kuna grafa pasa ni nini hata nimeomoka hawa watu hawa wanipima. So you guys have grown, man, you know. Grow. I am so proud of you, manze, na muendelee bwana, saa msiachane sana kabisa. Yeah, hivyo man, uendelee ni kupush. Unajua kufanya kazi na msee si rahisi. Inakuwa ngumu. Yeah, inakuwa hard sana juu ya disagreement. You know, every business is a partnership. Mm. And every partnership is not easy. Me, I'm just gonna tell you the truth. Lakini huyu tukukosana ni disappointment. Kwa nini hebu mseme? Disappointment. Tunachoma. Na kwa nini? Ni sawa tu. Ni sawa tu. Brother na sisi tukukosana. Lakini na brother unakuwa ndio unapigana na ngumi. Oh, manze. Lakini ni sawa tu, manze. Na ni advice gani mnaweza taka tu kuambia manze nyu wawili mnafaa muongee. Hebu kwanza advice uprising dancers hapo manze kidogo tu. Wale wanataka kujoin industry yetu ngumu. Si mmekula chumvi, mnajua. Vibaya sana. Excitement iliisha. Karibuni to the world. So mimi nyenye advice watu huko nje ma dancers, kama wewe ni dancer endea hiyo dancing yako kabisa, shikilia kabisa. Juu siku hizi yenyewe ni talanta ndio inafanyanga kazi, by the way ni talanta. Siku hizi talanta inaonyesha watu size zingine, si ndio? Ni hivyo tu sasa mimi naweza kuambia. Na muombe Mungu mshikilie God pia. Amen. Amen. Hata si ni God imetufikisha hapa. That is good. That is good, manze. I like that. I like people who put God first, man, and always put God first because he's the one who created you, he gave you that gift. Man, even me, man. Hata mkienda everywhere, unaonanga ni Sironka Lioness hapo chini God's princess because Mimi and God kimoja. Always. Yeah, we are one, man. So guys, I really want to applaud you, manze. Mkiwa msa mtu invite kwa dance studio yenu, sasa tukuje tuone mkiwa in action, manze. We do a small cover on that. One of these days we'll panga. But guys, thank you so much for coming, manze. Hebu tupatie ni social media platforms zenu sasa. I hope mko na group IG sasa ama ni individual bado? Individual bado, hivi bado. Ah, tufiki kogelo. Hey! Lakini ni sawa tu. Sasa hii tuko na personal. Yes, yes. Hawapatie tafadhali. Okay, mi pale. Wacha tuanze na YouTube yetu sasa. Yes. RBT Dance Africa. Unaweza tu support hapo hivyo. Kanyage hiyo K. Subscribe. Subscribe. Yeah. Manzi alafu TikTok ni biko_official4. Ama Prince of Dance itakam. IG bado ni biko_official4. Yeah, Twitter does official for yote. Twitter niko. Twitter iko tu. Napana tu umeka account hakuna post. Hakuna singi. Wewe naweza niwaambie kitu, kuna my best friend alini advice kitu akaniambia, Twitter is the new, is like the hottest place on social media for marketing. Wasema wanaonanga Twitter sijui ni ngumu, sijui kutweet, kuretweet, kutweet, kufanya nini, but that place is a very good platform. Don't jaribuni pia mnatagwa. Sasa unajua sana sana hata ma politicians, ma celebrities, watu wengi waangalia Twitter, sio IG. IG imejaa wanze, yuko ni kwa mbogi. Tupatie manze hiyo whatever. So mimi kwangu ni Rita Juma kila mahali, social media zote at Rita Juma na underscore wapi, hakuna underscore. Ni at Rita. Tuangalie sasa hii, tuangalie sasa hii, unaniaibisha. Tuangalie sasa hii. Mimi najua amani dumu wewe. Wanaji kwa wapi? No problem, tutaka your spelling yako. We have to refer. Man, thank you so much guys for coming, man. You guys are awesome. You guys are amazing. Keep going RBT, man. And mnataka ku recruit mtu mwingine wa kujaza trio yenu ama mko sawa tu mkiwa wawili? In case somebody is wondering. Okay. Mse tukipata mwenye ako serious, you are welcome bro, or sees. Nakaa ako serious. Kama uko serious, manzi.
ako serious na ajui kudance. Kuja. Yeah. Yeah, au ndio tunataka. Na kama anajua kudance sana lakini hayuko serious. Wewe kanyaga lami. Kama kawaida mada unajua hapo ni Lioness so watu wamebonga na kuna kitu udadu. Yeah. Na thank you guys so much man for coming. Nataka turudi pale kwa stage. Umeniambia unataka kumaliza na ngoma gani? Tinyout. Tinyout. Sawa basi tinyout basi roka the line. Yeah, so truly, man, this has been an amazing episode. Guys, thank you so much. Continue to support Uprising Creative. And if you're an Uprising Creative out there, make sure you hit us at DM at Lioness Empire Studios Pale Instagram. And if you want to talk to me personally, ask for collabos, ask for my number. I'm 33 years old. Just saying. Okay, guys. So, Maze, it's the Ronka Lioness, Maze. TikTok, everyone, make sure you follow us. By the way, Lioness, say so to Kopa, the TikTok peer, ni Lioness Empire Studios, to follow. That's where you get all the short clips, all the funny clips, man. Go there, like, share. Thank you so much, Maze, for the love. Nona to Afikisha 28,000 views, man. You guys are amazing. You guys are awesome. I love you guys. Abin Siranka Lioness, na sasa wacha kidogo hapa, tunataka kuonesha, watu watuoneshe Tinyozo mefikisha wapi, yes? And in case you don't know Tinyozo, Tinyozo is my song, go to YouTube, search for it, Tinyozo Tabiambaya by Siranka Lioness, nipatia hapo some love and support. I love you guys so much, tuingia hapa kwa stage kidogo, yeah baby, let's do this!